subscribe my channel. Thank you. Ya, karibu katika Robby's Training TV. Na leo nataka nikujenge trust moja hivi nzuri tu, kwamba muziki ni namna unavyofikiria wewe, na unaweza kutengeneza kile unachofikiria. Lakini kikiwepo kitu ambacho kiko tayari kutengenezeka, unaweza ukakitengeneza ukisikiliza, ikiwa una uwezo mzuri wa kusikiliza. Kwa muziki ambao tayari unakuwa umekwisha tengenezwa, sio rahisi sana kuchambua, lakini inatakiwa uwe makini kusikiliza kifaa kimoja kimoja kimetengenezwaje. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hakuna kisichowezekana kupigwa katika FL Studio, isipokuwa kitakuchukua muda mrefu sana kama ni kigumu. Ni vigumu sana kupiga muziki wa live kwa kupanga kama tunavyopanga hivi kwa mouse. Lakini inawezekana kabisa kutengeneza kitu. Utachukua muda mrefu sana kutengeneza kila kimoja kimoja, lakini inawezekana kutengeneza. Hapa nimetengenezea remake ya beat ya Bony Mwaitege Safari BADO. Utakuwa unaisikiliza hapa kwa nyuma ninavyoongea, lakini pia nitakusikizisha na utakuwa ukiona hapa katika FL Studio. Ndio hii hapa nimetengeneza. Hii inakuthibitishia kwamba kila kitu kinawezekana. Kile unachofikiria kichwani kinawezekana kupresent hapa. Sasa kitu cha kufanya tu wewe kama producer au mtu ambaye unataka kutengeneza beat, cha muhimu sana hapo, unatakiwa uwe na uwezo wa kubuni muziki yako. Uwe na uwezo wa kubuni muziki kichwani, alafu una design. Lakini kama unatengeneza remake ya beat fulani, uwe na uwezo wa kuisikiliza vizuri, kuchambua vipengele vyake, kuchambua vinanda vilivyotumika, kuchambua ngoma. Unaona, hii nimeichambua kwa muda sio mrefu sana, kama ndani ya nusu saa au dakika 45 hivi nilikuwa nimechambua vifaa hapa haraka nikatengeneza. Lakini ukikaa vizuri unaweka na unajaza vifaa vingi tu kulingana na beat ilivyo, na unaweka vizuri. Hebu tuisikilize kwanza. Hivyo bila shaka utakuwa umesikiliza vizuri, na kwa kiasi fulani umebe motivated kwamba FL Studio ni kifaa ambacho kimejitosheleza sana. Sijatumia program nyingine kwa kutengeneza beat, natumia sana FL Studio, lakini kama zipo basi na hii ni miongoni mwa program ambazo ziko vizuri sana. Kama ukihitaji kujifunza zaidi au unataka upitie baadhi ya sample zangu, unaweza comment hapo chini, nitakutumia. Tutafanya utaratibu wa namna unavyoweza kuzipata hizi sample za beat ili kuendelea kujifunza, kwamba unapitia, unaangalia mpangilio na namna nilivyoseti, unajifunza, alafu mambo yanakuwa vizuri. Asante, kumbuka kusubscribe kama bado hujasubscribe. Ili kujua kwamba haujasubscribe,
neno subscription au subscribe hapo chini linakuwa na rangi nyekundu. Kama neno pale linakuwa rangi nyekundu, tafadhali bonyeza ile neno. Halafu itatokea kengele kwa mbele, utaibonyeza pia ili kila ninapoweka video zangu uwe mtu wa kwanza kuziangalia. Yaani taarifa itakuwa inakufikia mapema sana. Kwa hiyo ni uamuzi wewe tu kuziona kwamba niangalie hii video tayari imetumwa. Asante, karibu tena. Subscribe my channel.